بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ويقول الله سبحانه وتعالى أيضا: فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Ndugu watazamaji, nawakaribisha tena katika kipindi chenu mnachokienzi, kipindi tunachozungumzia wanazuoni wa Afrika ya Mashariki na kazi walizozifanya mpaka hii leo tukaweza kupokea Uislamu kwa njia ambayo kwamba ni safi na nzuri kabisa. Na leo hii tumeahidi kwamba katika wanachuoni ama mwanachuoni tutakayemzungumza leo hii ni Asayid Ahmad bin Hussein, ambaye kwamba ni katika kizazi cha Alu Sheikh Abubakar bin Salim. Na tumeahidi kwamba leo hii tutamzungumza yeye, na hii ni halaka yake yeye. الحبيب العلامة السيد أحمد بن حسين بن صالح بن أبو بكر بن أحمد بن أبو بكر بن أحمد بن أبو بكر بن عبد الله بن سالم بن أحمد بن عبد الله بن علي بن فخر الوجود شيخ أبو بكر بن سالم بن عبد الله بن عبد الرحمن بن عبد الله بن شيخ عبد الرحمن السقاف بن محمد مولى الدويلة بن علي مولى الدرك بن علوي الغيور ابن فقيه المقدم محمد بن علي بعلوي ابن محمد صاحب المرباط ابن علي خالق قسم ابن علوي ابن محمد صاحب الصومعة ابن علوي ابن عبيد الله ابن الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى النقيب بن محمد جمال الدين بن علي الوريذي بن جعفر الصادق بن محمد الباقر بن حسين بن علي زين العابدين بن حسين السبتي بن فاطمة الزهرة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم وكوباندا وبيلي حسين السبتي بن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهم وأرضاه. سيد أحمد بن حسين الزاوى كتك كجيجي شا أما كتك مجي وموروني kisiwani Ngazija, Comoros Island, na alizaliwa katika mwaka wa 1313 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijria. Komoro ni nchi huru kwenye fungu ya visiwa katika bahari Hindi, Indian Ocean, na ipo upande wa mashariki ya Afrika. Comoros ipo katika kanali ya Msumbiji, Mozambique, kaskazini mwa Madagascar, yani Madagascar na mashariki mwa Msumbiji. Sid Ahmed bin Hussein alizaliwa katika mji mkuu wa Komoro ambao ni Moroni. Mji huo wa Moroni ambao ndio mji mkuu wa Comoros Island upo upande wa magharibi wa kisiwa hicho. Moroni ulikuwa mji mkuu wa Comoros tangu enzi za usultani wa Bambao uliokuwa dola lenye kipaumbele kisiwani Ngazija hadi kuja ukoloni wa Ufaransa, na mji huo ulibakia kuwa mji mkuu na mji mkubwa zaidi wa Comoros hata baada ya kuja wakoloni, na mpaka hii leo bado ndio mji mkuu. Mji wa Moroni ni katika miji ya kielimu tangu jadi, na ni katika miji iliyokuwa imepakata wanazuoni wengi sana, bali wanafunzi wengi kutoka nchi za Arabuni kama Hadhramut, Yemen, walifanya hapo ndipo mashukio yao walipokuwa wanahamia Afrika kwa lengo la kusambaza dini ya Uislamu. Na hii ni kwa kuwa hapo Moroni kuna bandari ya usafiri kwa meli kwenda visiwa vingine vya bandari vya bahari Hindi na pia bara la Afrika ya Mashariki. Na ikizingatiwa zama hizo usafiri ulikuwa ni wa bahari pekee. Tumesema kuwa Moroni ni katika miji ya kielimu tangu jadi, na pia wanazuoni wengi walishukia hapo kutoka nchi za Arabuni. Labda tutoe mifano kidogo ili upate kufahamu umuhimu wa mji huu katika historia ya Uislamu ndani ya Afrika ya Mashariki na viunga vyake. Kuna kwanza Asayid Abubakar bin Sumait, ambaye ni babake Asayid Ahmed bin Sumait na ni babu yake Alhabib Umar bin Sumait. Alipohama kutoka mji wa Shibam Hadhramut, alishukia katika eneo la Itsandra mjini ambayo iko upande wa kaskazini mwa mji wa Moroni, kisiwani Ngazija. Huyu alikuwa ni mwanachuoni mwenye maarifa mazuri ya masomo ya dini pamoja na ujuzi wa hali ya juu sana katika unahodha wa majahazi. Aliwahi kuwa kadhi wa Zanzibar katika utawala wa Said Majid, na baada ya kufa Said Majid alistaafu na kurudi zake kisiwani Ngazija, Comoros, na kuishi huko mpaka kufariki kwake dunia tarehe 7 mfungo 3 yani Dhulhijja mwaka wa 1290 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijria, sawa na tarehe 26 Januari mwaka wa 1874 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, na amezikwa huko huko Itsandra mjini. Alhabib Ahmed bin Sumait, katika wanazuoni walikuwa wakipatikana huko sehemu za Moroni, ni Alhabib Ahmed bin Sumait. Katika
wanazuoni tajika wa Afrika ya Mashariki. Alizaliwa katika kisiwa cha Ngazija, Comoros Island, mahali panapoitwa Isandra mjini, Moroni. Alizaliwa siku ya Alhamisi tarehe 5 Rajab mwaka wa 1277, 1277 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na tarehe 17 Januari mwaka wa 1861 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Katika wanazuoni waliopatikana huko Moroni ni Asayid Muhammad al-Ma'ruf al-Kabir. Si yule wa Nakuru, la, huyu ni babu yake huyo wa Nakuru, aliyezawa mwaka wa 1270, 1270 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, na ambaye ndiye aliyetuletea tariqa ya Shadhilia aliyeshurutia pande za huku kwetu kutoka miji ya Sham, yani Aka Palestine, na aliyefishwa tarehe 27 mfungo 9 Jumada Thani mwaka wa 1323 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka wa 1905 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Huyu alifia Ngazija, Comoros Island, na kuzikwa huko huko sehemu inayoitwa Moroni, na hufanyiwa ziara kubwa sana huko Moroni. Bali siku hiyo ya ziara ya Said Muhammad Maaruf al-Kabir huwa ni kama siku kuu, public holiday, nchini Ngazija, Comoros Island. Na sio huko pekee, bali siku hiyo huadhimishwa kote Afrika ya Mashariki na viunga vyake kama vile Unguja, yani Zanzibar, sehemu tofauti nchini Tanzania, Uganda na Kenya pia, haswa mjini Mombasa katika msikiti wa Mahuru na sehemu zinginezo za Afrika ya Mashariki. Katika watu wengine walikuwa kipatikana Comoros na haswa katika mji wa Moroni ni Asayid Alwi bin Abdullah al-Ma'ruf Fundialawi, babake al-Habib Saleh bin Alwi Jamalillail. Huyu alizaliwa, akaishi na mwishowe kufariki katika kijiji cha Sangani, Nzuani, ambayo ipo mashariki mwa mji wa Moroni. Asayid Alwi alifariki katika mwaka wa 1895, 1895 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, akiwa na umri wa zaidi ya miaka 100. Katika wanazuoni wengine waliopatikana huko ni Al-Habib Umar bin Sumait. Alizaliwa Isandra mjini, Moroni, Ngazija, Comoros Island, mwaka wa 1303 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka wa 1886, 1886 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, na alifariki tarehe 9 mfungo 5 Safar mwaka wa 1396, 1396 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na tarehe 10 mwezi wa 2 Februari mwaka wa 1976 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, akiwa na umri wa miaka 92. Alifia Ngazija, yani huko huko Comoros, na kuzikwa huko huko sehemu aliyozikwa babu yake Asayid Abubakar bin Sumait, yani Isandra mjini Moroni. Na wengine wengi kama kina Said Abul Hassan ibn Ahmad ibn Abdullah Jamalillail al-Ma'ruf Munyab Hassan, aliyekuwa mwalimu wa Said Ahmad bin Abubakar bin Sumait na al-Habib Saleh bin Alwi Jamalillail. Huyu Asayid Abul Hassan alifishwa katika mwaka wa 1883, 1883 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Tutosheke kwa kuwataja ama kuwataja hawa mabwana ambao kwamba tumewataja kwa haraka haraka. Nadhani tayari nishakupatia picha umuhimu ya kufahamu mji wa Moroni pamoja na kisiwa cha Ngazija katika ulimwengu wa Kiislamu na haswa Afrika ya Mashariki, umuhimu ambao kwamba unapatikana kwa mji kama huu. Asayid Ahmad bin Hussein alilelewa Ngazija mikononi mwa wazazi wake, na akapata makuzi mema yenye muongozo wa kupenda kusoma elimu ya dini na pia kwa mzoefu wa kufuata mafundisho ya dini, haswa yale ambayo ashayasoma, na alikuwa hawachi kuyafanyia kazi vilivyo yale aliyoyasoma bila kusita, na pia alikuwa ni mwenye taa ya hali ya juu sana kwa wazazi wake, na ndipo akakulia kuwa ni kiigizo chema kwa watu wa zama zake. Asayid Ahmad bin Hussein, baada ya kusoma kidogo kisiwani Ngazija, yani Comoros Island, aliingiwa na hamu ya kutaka kupanua zaidi elimu yake na maarifa yake, na ndipo akasafiri kuelekea Unguja, yani Zanzibar, ambayo nayo kwa wakati huo ilikuwa inaongoza kwa uchamungu, elimu na wanazuoni waliobobea katika kila nyanja. Kama tulivyosema kuwa lengo la Asayid Ahmad bin Hussein kuja Zanzibar ni kusoma elimu ya dini kwa mashekhe wa zama hizo, lakini baadaye akaamua kufanya Zanzibar kuwa maskani yake hadi kufariki kwake, na alifanya hivyo ili azidi kuteka elimu kila kuchapo na kuongezea ujuzi wake kila machweo. Said Ahmad bin Hussein alisoma kwa mashekhe wengi, lakini zaidi alichota elimu kwa mabwana wakubwa waliokuwa wakipatikana Zanzibar, na katika walimu waliomfundisha ni kama vile al-Allama Asayid Ahmad bin Abubakar bin Sumait. Kisha pia akasoma kwa Sheikh Abdullah bin Muhammad Bakathir. Akasoma vile vile kwa Sheikh Said bin Muhammad bin Dahman. Said Ahmad
alimlazimu zaidi huyu Sheikh Said bin Dahman, na akawa ndiye mlezi wake na mwalimu wake hadi kufariki kwake dunia, na pia akasoma kwa walimu wengine waliokuwepo kisiwani Zanzibar kwa wakati huo. Pamoja na kuwa alisoma kwa mashekhe wakubwa na kufika daraja kubwa kabisa ya elimu, Asid Ahmad bin Hussein hakuwa na darasa zinazokumbukwa, na aliwaacha mashekhe wenzake waongoze taaluma hiyo. Na hii ni kwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye haya ya hali ya juu sana, na pia alikuwa amevawa, yani amejawa na hali ya unyenyekevu, tawadhu'i, na khumul ya hali ya juu, hali ya mwisho. Na alipendelea zaidi njia ya uchamungu kwa kutumia muda wake mwingi kuleta dhikri, kuitengeza pamoja na kuikuza nafsi yake kiimani, na kuwa karibu zaidi na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na hii sio kuwa hakuipatia elimu haki yake, la hasha, palipo hitajika alikuwa akifanya, lakini hakujishughulisha sana na hayo, kwa kuwa walikuwepo wengi wenye uwezo mkubwa wa kutoa taaluma hiyo. Said Ahmad bin Hussein kila siku alikuwa hakosekani msikiti, katika msikiti wa Jibril uliopo Mkunazini Zanzibar, kuanzia adhuhuri mpaka mchana kutwa, huku akiswali swala zake hapo na kukaa itikaf kwa kusoma nyiradi zake na visomo vyake. Baadaye huwepo katika msikiti wa Mwembe Tanga, jirani ya nyumba yake, baina ya swala ya magharibi na isha, na alikuwa akiongoza nyiradi nyingi zikiwemo vile Ratibul Haddad na nyinginezo. Waislamu wa Zanzibar walimjua bwana huyu kwa uchamungu wake, hivyo walikuwa wakimuelekea wapate dua zake kwa kila haja zao. Naye hakuwa akirejesha mtu bila ya kumuombea dua, na mazingira yake yalikuwa ni baina ya nyumbani kwake na msikitini. Kwa maana hii ni kuwa ukimkosa msikitini, basi kuwa na hakika kuwa hautomkosa nyumbani na kinyume chake. Asad Ahmad bin Hussein, kando na kuwa alikuwa ni mtu mkimya na mwenye kupenda kujishughulisha na ibada, hilo lisije likakupelekea wewe kuona kuwa labda alikuwa sio msomi ama hakufanya kazi ya mababu zake kutoka ukoo wa Alu Ba'alawi, kazi ambayo ni da'wa, kwani alisomesha japo hakuwa mzoefu wa hilo, lakini alisomesha na pia akatoa watu wenye msukumo mkubwa katika mujtama wa Kiislamu, na wanafunzi wake hawa tutakaowataja ni thibitisho kwa hilo. Katika wanafunzi wake ni Asyid Umar bin Abdullah al-Ma'ruf mwenye baraka, kuna na Sheikh Muhiddin bin Abdurrahman bin Muhammad Az-Zinjibari, kuna na Sheikh Muhammad bin Salim Ba'abd, kuna na Sheikh Iqbal Abdullah Ismail Sameja, na wengine wengi. Asyid Ahmad bin Hussein alikuwa katika aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa, huku akifuata dhehebu la Shafi, na tariqa yake ilikuwa ni tariqa ya Alu Ba'alawi. Na huu ndio uliokuwa mwenendo wa wanazuoni wengi wa Zanzibar tokea dahari, na ndio iliyokuwa hali ya mashekhe zake wote. Asyid Ahmad bin Hussein alifariki siku ya Jumatano tarehe 21 Shaaban mwaka wa 1385, 1385 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijria, sawa na tarehe 14 mwezi wa 12, yani Disemba mwaka wa 1965, 1965 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Na aliswaliwa katika msikiti wa Ijumaa Malindi, na swala hiyo ya janaza iliongozwa na Asyid Hamid Mansab na kuzikwa ndani ya Quba alimozikwa Al-Habib Ahmad bin Sumait, kuliani mwa shekhe wake na mlezi wake Sheikh Said bin Dahman. Inshallah, kwa haya machache tuliyoyazungumza, tuomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na amjalie pepo ya Firdausi kuwa ndio makazi yake pamoja na wema waliotangulia, na atupe nasi baraka zao na siri walizokuwa nazo mabwana wakubwa hawa, ili nasi tuweze kufuata nyayo zao na kuiga mifano yao, kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Hawa ndio mabwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaongoza. Na sisi tuomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wema na manni ambayo kwamba aliwaongoza hawa mpaka wakafika hapo walipofika, na sisi asituache katika rehema zake kama hizo, nasi atuongoze tuweze kufuata mashekhe wetu hawa na tuweze kuwaiga kwa kila namna, ili tuweze kuwa na wao kesho peponi. Mpaka hapa inshallah nilipokomea, na usia ya kuwa ikiwa kuna mahali labda nimekosea, tarehe, mwezi, mwaka, umri, mahali, jina ama kitu kingine chochote, basi ni kutokana na upungufu wangu na udhaifu wangu, na niko tayari kurekebishwa kwa namna yoyote ile, na pia natanguliza msamaha, kwani sio makusudio yangu. Na ikiwa mfano kila lilichokizungumza kiko sawa wala hakuna makosa popote, basi ni kwa baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na bwana huyu mtukufu ambaye kwamba tumemzungumza, na inshallah waka hapa tutakoma, na katika halaka ambayo kama inafuata tutamzungumza Sheikh Muhammad bin Umar الخطيب المعروف كيتوا بوانا وشنغاني. وهذا السلام عليكم والعفو منكم.